wale ambao pia waliokosana na wazazi, kuna njia maybe hamukuperekana vizuri na baba yako, kuna njia hamukuperekana vizuri na mama yako. Hapo ni kusema ya kwamba kuna mambo hapa, mimi kama mshungaji hata nikijaribu kukuombea, kukuweka mafuta, kuna mambo haitaondoka kwa urahisi. There are things ambao utakuta ya kwamba they are very stubborn. Na niposa niliwambia imeandikwa ya kwamba honor your father and mother, ili miaka yako, siku zako ziongezeke na siku za heri. Sio tu siku ziongezeke, ziwe siku za heri. Ya kwamba you don't struggle so much in life. Kuna mambo unakuta ya kwamba unaifanya ukiwa na wepesi fulani wa maisha. Wepesi fulani wa maisha. Hiyo ikikosekana utakuta ya kwamba tukienda chini ya mabonde hatuwezi tukainuka tena. Tukienda milimani hatuna uwezo wa kupanda. Wale ambao wako na uwezo mwingi wa kupanda na kusimama ni wale ambao your relationship na mzazi iko juu, imeshikana sana, ni nzuri. Hallelujah. Na libosa nilisema ya kwamba hata kama unakaa karibu na wazazi wako, uwe unawaweka distance huko ili muheshimiane na uwaheshimu. Mtu ambaye mna shida na yeye every day haumheshimu, heshima inaendanga ikiondoka. Nakuta ya kwamba hakuna heshima ile kubwa. Kwa hivyo mzazi hata kama alikuzaa na mnakaa karibu na yeye, lazima unahakikisha ya kwamba hamuonani kila siku. Mnakaa kama wiki mbili tatu, mwezi mmoja hamuonani. Hata kama mtaongea kwa simu. Ili kusiwe siku mtarudishiana maneno. Maneno yake inaweza ikawa mkirudishiana, yako inaweza ikawa mimi naona mnaniingilia, na yeye aseme ya kwamba mpaka utaisha. Hiyo yake anasema hivyo ni laana. Hiyo yake anasema ni laana. By the way, mkitukanana na mzazi, muambie wewe kwenda huko, wewe mimi wachana naye, hata mimi ni mtu mzima. Yako ni madukano. Yake akikwambia kitu kimoja tu akwambie, wewe ng'ombe ondoka. Hiyo ng'ombe sio ile inakamuliwa. Si ufikiria ati amekuita hiyo ng'ombe inakamuliwa hapo. Hiyo ni laana ameweka ndani yako. I'm telling you, hiyo ni laana ameweka ndani yako. Na kwa hivyo wazazi wawekwe mbali kidogo, ili tukienda kwao wanapata nafasi ya kutubariki. Praise the name of the Lord. Na mimi nawaambia mambo ambayo huwa ninafanya. Mimi niko na mzazi mmoja aliondoka katika dunia, mamangu mzazi yako. Lakini nahakikisha ya kwamba hatuonani. Tunahakikisha ya kwamba ninaonana na ye when it is very necessary.